wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi, huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwashwa moto na jehanamu. Maana kila aina ya wanyama na ya ndege na ya vitambavyo na ya vitu vilivyomo baharini vinafugika, na navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu, bali ulimi hakuna awezaye kuufunga. Ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo twahimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome pia Ufunuo wa Yohana 21:8. Yote yanaeleza juu ya habari ya mlango huu. Ufunuo wa Yohana 21:8 inasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hawa waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona huo mlango wa uongo, udanganyifu na mdomo usiodhibitiwa. Tumesoma maandiko machache. Tunajifunza nini katika maandiko machache? Cha kwanza tunajifunza uongo na udanganyifu ni lugha ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema uongo, tunapokuwa udanganyifu katika mambo maisha yetu, mambo madogo hata yale makubwa katika maisha yetu ya kila siku, yawe sirini, yawe katika wazi, lakini kujua kabisa kwamba sisi hatujajificha mbele za Mungu, si tu wazi. Matendo yetu sisi yamemulikwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa tunaposoma pia Yohana 8:44 ili tuone uongo na udanganyifu ni lugha ya shetani. Yesu anatuambia hapo Yohana 8:44. Uongo na udanganyifu ni lugha ya shetani. Yeye ndio baba wa uongo. Na sisi tunapokuwa tumefungua huo mlango wa uongo na udanganyifu, ina maana tunakuwa sisi ni wana wa yule mwovu. Yohana 8:44. Yohana 8:44 anasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Yesu anasema yeye ni mwongo na baba wa huo. Anasema nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi. Kwa hiyo tunaona tunaposema uongo, udanganyifu na mdomo usiodhibitiwa, tunakuwa ni watoto wa Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu hapa anawakataa wale. Anasema nyinyi sio wa kwangu. Nyinyi baba yenu ni Ibilisi. Anaanza sasa kuwaelezea tangu mwanzo, kabla wao hawajazaliwa, hajaikuwa bisiri, namna ambavyo shetani alivyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona katika Yohana 8:44 shetani anatajwa kama baba wa uongo. Na uongo ni asili yake tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu anaposema uongo, anatembea katika roho ya uovu wa udanganyifu. Kwa hiyo tunakuwa sehemu ya kazi ya shetani. Kwa hiyo tunaposema uongo, jua kabisa kwamba sisi ni sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mdomo usiodhibitiwa. Tunaposema mdomo usiodhibitiwa, nafikiri tumesoma hapo juu ya habari ya Yakobo 3:5-6 tushasoma. Ni kama kiungo kidogo, ulimi ni kiungo kidogo ambacho kinaweza kuleta madhara makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ulimi ni kiungo kidogo, lakini kina nguvu kubwa mno kuleta uharibifu. Yakobo anatuambia ulimi ni kama moto mdogo
unaweza kutekeleza msitu mkubwa sana. Na hii inamaanisha kwamba kwa ulimi tunaweza kuleta madhara makubwa sana. Kwa hiyo ulimi ambao hauwezi kudhibitiwa unaweza kusababisha fitina. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya jamii, migawanyiko katika jamii mbalimbali, hata katika makazi kwetu, katika jamii, makanisa, kila kona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kuweza kusababisha maumivu makubwa. Kwa hiyo maneno yetu yana nguvu ya kuleta uhai au mauti. Ukisoma katika Mithali 18:21, tusome Mithali 18:21. Tuone jinsi ulimi ulivyo na nguvu ya kuleta uzima juu ya mtu au kuleta maangamivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 18:21. Mithali 18:21. Nasema, mauti na uzima huu katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Kwa tunaona hapa mauti na uzima huko katika nguvu ya ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Kwa sisi tunapokuwa watu wa haki, kweli, kwa sema kweli tu, ndio au si? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asali za uongo na mdomo mbaya kwa haraka tunaona uharibu ushuhuda wa Mkristo. Ushasoma katika Mathayo 16:18 hii tumeisoma. Hatutairudia. Mathayo 5:16 inaharibu ushuhuda kama nyinyi mwanga wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini pia uongo unaharibu ushuhuda wa Mkristo kama ambavyo tumezungumza hapa. Tunapaswa kuwa mwanga wa dunia. Na ulimwengu wetu unapaswa kuonyesha nuru ya Kristo. Tunapokuwa tunazungumza maneno yasiyofaa, yanapozungumzwa yanaharibu ushuhuda wetu na kufanya wengine wasione Kristo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Uondoa neema na baraka za Mungu. Ukisoma Zaburi ya 34 mstari wa 13. Tukisema soma Zaburi ya 34:13, karibu tunamaliza. Zaburi ya 34:13. Zaburi ya 34:13. Zaburi 34:13 anasema, uzuie ulimi wako na mabaya na midomo yako na kusema hila. Leo hii tunaambiwa katika Zaburi ya 23 kwamba tuzuilie ulimi wetu na uovu na midomo yako kusema hila. Hila ni kitu ambacho unasema kwa lengo fulani la kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mazumuni, lakini mazumuni yake yanakuwa sio mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaambiwa tuuzuie ulimi. Ulimi una nguvu kubwa ya kuleta baraka au laana. Maneno yasiyokuwa ya kweli yanaweza kuondoa neema ya Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo tunaposema uongo au maneno ya kuchukiza, tunafunga mlango wa baraka na neema za Mungu kwa maisha yetu na kwa maisha ya watu wengine. Uzima Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Andiko la tulisoma inajulikana Waefeso 4:30, wanasema wala msimuhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye mlitiwa huru siku ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe huru siku ya ukombozi. Kwa ulimi usio na uwezo wa kudhibitiwa unaweza kuzuia kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Na Roho Mtakatifu anapozunishwa na maneno yetu ya uongo, anakuwa na ugumu katika kutufundisha na kutuongoza. Kwa hiyo ni muhimu kwa Mkristo kudhibiti ulimi wake ili aweze kutembea katika ushirika mzuri na Mungu. Lakini pia tunaona madhara nyingine, kumfungulia mlango wa hukumu. Fungua mlango wa hukumu. Ufunuo 21:8 tumesema wala waongo hawataurithi. Kwa hiyo tayari hilo neno limetamka. Huo tayari ni mlango wa hukumu. Haya ni madhara. Waongo wanatajwa katika sehemu ya wale waliohukumiwa katika ziwa la moto. Kwa watu wao watatupwa katika ziwa la moto na kiberiti. Na hiyo ndio mauti ya pili. Kwa hiyo unaona uongo una madhara ya kiroho ya kudumu, ya milele. Kila Mkristo tunapaswa kuwa na uangalifu mkubwa kuhusu maneno tunayosoma. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini mnaleta mateso ya kiroho. Nishasoma hilo andiko katika Yohana 8:44. Kwa hiyo udanganyifu huleta mateso ya kiroho kwa sababu yanatufanya tupoteze uhusiano wa kweli na Mungu. Na mtu ambaye anaishi katika uongo atakuwa mbali na ukweli wa neno la Mungu. Hatua ya kujikinga kwa haraka juu ya mlango wa uongo, udanganyifu na mdomo usiodhibitiwa. Cha kwanza tunataka tudhibiti ulimi. Andiko hili tumelisoma Mithali 21:33. Isome kwa haraka. Mwambie jirani yako nitaudhibiti ulimi. Mwambie jirani yako nitaudhibiti ulimi. Katika Mithali 21:33 nitaudhibiti ulimi. Mithali 21:30. Mithali 21:23. Mithali 21:23. Mithali 21:23 anasema mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake atajilinda nafsi yake na taabu. Amen. Kwa tunaona ulimi ni hatua ya kwanza kabisa ya kujilinda dhidi ya uongo na udanganyifu. Kwa tunapojidhibiti kutokusema. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika kitabu hiki cha Mithali inatufundisha kuwa anayeangalia kwa makini maneno anayoyasema kabla hujatamka anaepuka mambo mengi. Maneno tunayapima. Ulimi una nguvu kubwa na ikiwa tuweza kudhibiti yale maneno tunaweza kuyatoa. Naona mahali pengine wanasema maneno yangu, mawazo yangu na maneno yangu yakapate kibali machoni pa Mungu. Lakini pia tafakari kabla ya kusema neno lolote. Kabla ya kuzungumza neno lolote, angalia ile neno unataka kulisema litakuwa lina madhara kiasi gani. Jifunze kama maneno yako ni ya kweli, yenye kujenga na yenye heshima kwa wengine. Hayataumiza watu wengine. Kwa hiyo kabla ya kusema neno lolote, litafakari kwanza ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Epuka hasira. Mithali 14:26 inasema, aliye na hasira nyingi hujifanya mjinga, bali mwenye subira huwa na ufahamu. Hii inaonyesha tunapokuwa na hasira na maneno yetu mara nyingi tunakuwa tunayatoa yatakuwa ni maneno yenye kuumiza. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye mdomo usiodhibitiwa. Na uko uongo, udanganyifu na mdomo usiodhibitiwa. Huo ni mlango ambao shetani anatumia katika maisha yetu ya kila siku. Lakini wengine tumia neno la Mungu kama kipimo. Waefeso 4:29. Soma kwa haraka. Waefeso 4:29. 4:29. Efeso 4:29. Efeso 4:29 anasema, neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwenu, bali lililo jema na kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Tujitahidi sana tunaposema neno la Mungu, itatusaidia hata tunapokuwa tunazungumza. Itajikuta tunazungumza maneno ya Mungu zaidi, ambapo neno hilo litakuwa lina nguvu na uzito uliobeba nguvu ya Mungu na ahadi za Mungu kwa watu wengine. Kwa neno la Mungu linapaswa kuwa kipimo cha kila neno litokalo kwenye vinywa vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama sisi ambao ni waamini tunapaswa kufuata mafundisho Biblia inapokuwa inatuambia juu ya maneno tunataka kuyazungumza. Maneno yetu yanapaswa kuwa ya kujenga na kuwa ya kweli na kuwa ya manufaa kwa watu wengine. Na ndio maana naona kitabu cha Efeso Mtume Paulo anatuambia 4:29. Kwa neno la Mungu tutalitumiaje kama kipimo? Tutalitafakari neno la Mungu. Wakati tunapozungumza, hata unapozungumza, jiulize kama maneno yetu yanatoka kwa hekima neno la Mungu. Hili neno nataka kumwambia huyu mtu. Umeenda kwenye kikao, watu wanazungumza maneno yasiyofaa. Kumbuka unapokuwa unayasikiza ya maneno yanaharibu, yanaingia utaanza kuiona ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kujua na kutenda kulingana na maandiko. Ili kuzungumza kwa hekima, lazima tujue neno la Mungu. Hii itatusaidia kuepuka na kusema maneno ambayo yanaweza kuwa ya uongo au udanganyifu. Lakini nyingine ni muhimu sana kujua hatari ya uongo na udanganyifu. Soma Petro wa kwanza 3:10. Isome mtumishi tunamaliza. Petro wa kwanza 3:10. Kujua hatari ya uongo na udanganyifu. Petro wa kwanza 3:10.
Petro wa kwanza 3:10. Petro wa kwanza 3:10 anasema, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema auzuie ulimi wake usinene mabaya na midomo yake isinene hila. Kwa tunaona hapo uongo ni dhambi inayoharibu ushirika wetu na Mungu na inamfungulia shetani. Katika Petro wa kwanza hiyo 3:10 ambayo tumetoka kuisoma sasa hivi, inatufundisha kwamba ili tupate maisha bora na yenye furaha, tunapaswa kudhibiti ulimi wetu na kuepuka kusema uongo. Hatua za kujua hatari ya uongo na udanganyifu: epuka kusema uongo. Jizuie tusiseme uongo. Sema ndio. Uwe mtu wa ndio. Tunapaswa kujua uongo ni silaha ambayo shetani anaitumia kuweza kuvuruga watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiache kutembea kwa uaminifu. Sema uongo hata kama asema ukweli, hata kama ukweli utakugharimu mauti. Sema ukweli hata kama ukweli utakugharimu mauti. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Utakuwa salama. Utakuwa salama katika ulimwengu unaokuja. Kumbuka madhara ya uongo. Wewe wakati unapotaka kutenda au kusema uongo, tukumbuke madhara yake. Inaharibu ushuhuda wetu na inakata ukweli wa Mungu katika maisha yetu na maisha ya watu wengine. Lakini njia nyingine ni kwa kumfuata mfano wa Kristo. Tusome katika Petro wa kwanza 2:21 na 22. Petro wa kwanza 2:21 na 22. Petro wa kwanza 2:21 na 22. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na takriban saa moja kama dakika 10 tumeanza. Nipe dakika chache tu tutamaliza. Petro wa kwanza 2:21 na 22. Nasema, kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielezo mfuate nyayo zake. Hapa tu. Okay. Yeye hakutenda dhambi wala hila, haikuonekana kinywani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapo tunaona Yesu Kristo ambaye ndio mfano wetu wa kuigwa. Tuna mfano mwingine zaidi ya Yesu Kristo. Katika hili andiko tumesoma Petro wa kwanza 2:21 na 22. Tunapata mfano ulio bora kabisa jinsi ambavyo tunaweza kusema ukweli. Lakini tunasema ukweli kwa upendo bila kusema uongo au maneno yasiyofaa. Tutafanyaje kuweza kufuata mfano wa Kristo? Tunasema ukweli kwa upendo. Kama Kristo alivyosema ukweli kwa upendo, tunapaswa kuwa waaminifu na kusema ukweli kwa njia inayojenga na inayoonyesha upendo kwa wengine. Wakati mwingine unaweza kusema ukweli kwa njia isiyojenga. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kabisa ulimaanisha, lakini namna ulivyotumia sio namna kujenga, ila namna ambayo inaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa ndani ya Kristo tunapata neema ya kujua nini cha kufanya na nini cha kusema na kwa wakati gani na mazingira gani. Kufuata mfano wa Yesu hata katika ziaka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaye Yesu aliteswa na kuziakiwa, lakini halijibu kwa upole. Wakati mwingine tunapopita katika majaribu mbalimbali, ziaka, tunapaswa kujibu kwa upole. Tunapaswa kufanya hivyo kwa upole na kwa ustahimilivu badala ya kutumia maneno ya hasira au maneno makali ambayo yataharibu uhusiano wetu. Hili katika kufunga huu mlango wa udanganyifu na mdomo usiodhibitiwa, tunatumia neno la Mungu kama kipimo chetu cha kufahamu hatari ya kusema uongo na kufuata mfano wa Kristo kama ambao tumesoma. Hii ni hatua muhimu sana kwa Mkristo ili kumshinda shetani katika vita hivi vya kiroho na kudumisha ushirikiano na Mungu. Mungu atusaidie tuweze kutembea katika uaminifu, tuseme ukweli na kwa kuishi kwa mfano wa Kristo kila siku. Tumejifunza milango 8. Juma lililopita tulijifunza milango 6. Tunapitia mlango mmoja, lakini tunaenda kwa undani zaidi kwa lengo la kutusaidia tuweze kufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dakika kama 5. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumejifunza namna ya kufunga hii milango. Tulipokuwa tunapitia mlango mmoja kwenda baada ya mwingine, tulikuwa pale tunapitia mlango na jinsi ya kufunga ule mlango, hatua za kufanya ili kuepuka. Tumefanya hivyo mlango wa kwanza mpaka mlango wa 8. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini kuna silaha moja nzito sana ambayo tungependa tuizungumze kwa dakika 5 alafu tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Silaha hiyo ni nzito sana. Tunaona tukiangalia, tumesoma Waefeso 6:10-18, nadhani tulipitia kidogo. Waefeso 10 tumesoma ili andiko. Mtume Paulo anatufundisha silaha za roho. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tumemaliza milango yote 8, lakini kwa kifupi sana nitamani tuangalie silaha za roho kwa kifupi sana. Alafu tuombe tufunge. Kwa tunaona asili au wazo la silaha za roho katika historia yake na muktadha wake. Tunaona huyu mtume Paulo alipokuwa akiandika huu waraka kwa Waefeso, alikuwa Rumi gerezani. Ni takriban kama miaka 60-62 baada ya kuzaliwa kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa kama miaka 30 tu baada ya Yesu kufa na kufufuka. Tunaona Paulo alikuwa gerezani, amekamatwa huko Rumi, lakini anawaandikia Waefeso. Alipokuwa amefungwa akizunguka na wale askari wa Kirumi, aliwaangalia katika hali ya kimwili walipokuwa wamevaa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na akatafsiri ile hali kama vita vyetu vya kiroho, namna ambavyo tunatakiwa kuenenda. Tumejifunza hizi silaha zote moja baada ya nyingine, lakini kama hatutaweza kujua namna ya kuvaa silaha zote, ni rahisi sana kuweza kupigwa na adui. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ukiangalia katika ile hali tu ya kawaida ambako mtume Paulo alipokuwa amezungukwa na askari katikati wakiwa wamemfunga Rumi, aliona kwamba askari alikuwa amevaa mkanda. Ilikuwa ni mavazi ya kiaskari, askari wa Kirumi kwa wakati huo. Lakini alikuwa amevaa drill, viatu, ngao, kofia na upanga. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu tuangalie kimoja tu kwa kifupi tu. Kwa kifupi. Maandiko mengine huenda tukasoma wenyewe. Katika msingi huu wa silaha za roho, tunaona pia hizi silaha za roho zimezungumzwa pia katika maandiko mengine tofauti. Ukiachilia mbali katika hii Waefeso 6:10. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo 13. Ukisoma katika Isaya 59:17 anasema Mungu mwenyewe anatajwa kama aliyevaa drill ya haki na kofia ya wokovu. Kwa tunaona hapa silaha moja hapo sipo zimekaa. Kwa Paulo aliangalia ile sura katika ile agano la kale na kuweka katika agano hili la sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 59:17. Lakini Wakorintho wa 2:13-3 naona Paulo aliwahi kufundisha juu ya hizi habari ya silaha na kuweka kwa waumini. Anasema Paulo aliwahi kufundisha kuwa silaha za vita vyetu zina nguvu, si katika mwili bali zina nguvu kwa ajili ya kubomoa ngome za kiroho. Kwa alizungumza neno silaha. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Zina nguvu kuliko silaha hizi za kawaida. Warumi 13:12. Paulo akatufanya silaha za roho. Kwa bado walikuwa wanaendelea muendelezo ule zidi ya silaha za roho, zidi ya nguvu za giza katika ulimwengu tunaoishi. Kwa kifupi sasa, tukisema namba 1 ukanda, askari wa Kirumi alikuwa akivaa mkanda ambao ulikuwa umebeba ile silaha yake. Kifunga mkanda una silaha yake ilikuwa inafungwa pale, anaenda vitani askari wa Kirumi. Ukisoma katika kipengele kile cha Waefeso 6:14a, tunaona basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Hii ni silaha ya kwanza. Tumesema habari ya uongo hapa. Sasa silaha moja hapo ni kuwa kweli. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Tujitahidi kuwa kweli hata kama itatugharimu maisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 8:44. Tumesoma ile andiko, nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo.
Tumesoma hili kwa sababu yeye ni muongo tena na baba wa uongo. Tumesoma Yoshua 1:18, kitabu cha sheria kiondoka kinywani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona ukanda wa kweli, ule ukanda ndio kweli. Kusema kweli, uwe mtu wa kweli hata kama itakugharimu. Hiyo ni silaha moja hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia dalili ya haki, kuishi maisha ya utakatifu. Tumesoma sana habari ya somo la utakatifu kwa undani. Bwana Yesu asifiwe. Ukija kwenye YouTube utaona ile somo la utakatifu nalipo kwa undani. Waefeso 6:14, mkiwa amevaa dalili ya haki kifuani. Dalili ya haki kifuani, tunakuwa watu wa maisha ya utakatifu. Siku zote nafikiri tumejifunza sana namna ya kuishi katika utakatifu. Hiyo ni pia ni silaha nyingine. Baada ya silaha zote tulizosoma, unakuwa mtu wa haki, unakuwa pia na dalili ya haki kifuani. Unakuwa ni mtu wa maisha matakatifu. Kusema Wakorintho wa pili 5:21, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kwa hiyo lazima tuweze kuishi maisha matakatifu ni Islam. Usipoishi maisha matakatifu ina maana tuweza kuvaa silaha zote. Biblia inasema vaeni silaha zote, sio moja, mpate kuzishinda. Tukivaa silaha moja inakuwa bado. Misali 4:23 inatuambia linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokazo chemchemi za uzima. Kwa hiyo lazima tuweze kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Viatu vya injili ya amani, utayari wa kuisambaza injili. Unakuwa tayari. Vile viatu vya askari wa kiume na kama amevaa viatu, kwa hata sisi pia tunavaa viatu vya injili. Unakuwa tayari wakati wote. Hiyo Efeso 6:15, na miguu mkivaa viatu vya utayari ya injili ya amani. Mathayo 5:9, eli wapatanishi maana hao wataitwa wana Mungu. Unapoenda kuhubiri injili ukawapatanisha watu na Mungu, ina maana wewe utaitwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Iko hali katika neno hilo. Wakolosai 3:15, amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu, ndio mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Kwa tunaona amani ya Kristo tena katika mwili mmoja, mlioitiwa katika mwili mmoja. Ngao ya imani, nao ni askari wa kiume alikuwa amevaa ngao. Uzima ni ishara ya adui. Zaidi ya hayo yote twaeni ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzishinda